it was on February 29, siku ya pili ya corona, niko ngona gari pale nikimbizwa na makarao nikiaso la hapa because mimi si mwizi, natafuta riziki yangu mpaka leo hii. Mimi ni usafa jua mabeste on August 29 ukuja kunona home nikiwa ushago. Walichanga pesa mpaka bili hospitali, mpaka waleo mi shukuri yangu waleo jai shukulikiwa. Mi uka hapa hivi, wana unisaidia. Msa kipata chona kipike gari moja niambia shika hii choni jemo. Ndo uni okolea. Nimeka hapa mi usafa pia, watu wangu pia wakona shuguli mingi, wapati chakula, wapati nini. Adi kisinagalia siatini yangu, nikitia kuomba. Mi usafa, wakati mi uka mapa rodi. Afi jana ulia, sito le wambio, daily, sisi uwezi. Tumesome hapa, tumegrowi hapa, tumechopi hapa, but si kuna mzee mmoja ananisumbuaga. Mzee utafama. Ndio nilikimbizanga pale, niligongewa pale nyuma sai saa. On February 29. August, siku ya pili ya curfew. It was on a Saturday. Unaona? Ni wale wadi leo hii, February 29. Na siku ngona risasi. Na Nissan kinatwa hadi walio mishughuli yangu jeshughulikiwa bado mapijana wanaona hapa ndo wananisaidia bana kwa hizo society. Tuko na chamani wetu, tuko na maboi wetu hapa, niokolea bana. Mimi ni asafa bana, watu wangu niko na mama, niko na mtoi wakuli kitu wao sasa wanisaidia. Sasa mimi nasema aje, kwa nini mbona mimi nisijo shida yangu isolfiwe bana, cause mimi nasafa bado. Niliripotiwa kwa wale after kugongona gari ama karao, wali change uniform, walikimbia wakakuja mpaka Assisi kuniona kwa hospitali kani nimegongona gari. The time when nifika hospitali kitu kufasi kufanyo first aid, nifungo na box, nikafungo na bandage, nikapigia maboy simu, wando meniokolea di saa hii. Mina kulama vijana ano nisaidia na nyumba mahali unaishi, nyumba mahali naishi, nyumba mimi naishi mali na nyumba naishi, siishi peke yangu. Mimi naokolewa hadi watu wangu wanajua lienda juu mimi sina dona za wasaidia. Walinitoroka kwa mama, niko na mtoi na nasafa bado. Sasa hii nachanga punto mingi cause sasa hii vile niko na roka kama 5, sasa rauka 5. Mimi natokea anga jioni kama kitu saa 8 saa 10. Hapo vile wanajitoa wanikanyangia hapa, napata riziki na stoke na pesa mingi, naweza toka na 200 300. Mimi mtoto siwezi jilisha nayo. Unaona? Kwa sababu pia watu ni watu kwa na familia. Mimi sina familia. Unaona? Familia yangu pia unaelewa tu situation yenyewe wako. Unaona? Wajua liendaga. So mimi nasafa na nalia tu wenyewe. Kama gavana anaweza ni protect bali nisaidie pia. Naweza kuwa tu hapa sasa hivi. Kuna picha kama mbili na ngoja. Maboy wangu pia hapa yuko na za hospitali bana, sijisaidika bado. Jumabe wangu hapa bado si watu wako na familia. Watu wengine hapa pia wako na wazazi, wengine si wajiwezi, unafaa pia wasaidike. Kama tunasumbuliwa hapa, tutaenda wapi?